Karibuni karibuni tena kwenye channel yetu ya Mseba Channel. Kama ni mgeni, naomba ubonyeze alama kengele. Utaona hapo mkono wako wa kulia kuna alama kengele, bonyeza pale ili upate taarifa kila ninapo upload video. Kila siku naweka video za mishono mipya, mishono bomba, kila siku naweka hapa. Cha msingi tu bonyeza hiyo alama subscribe ili wewe unapata taarifa kila ninapoweka video. Kitu kingine wapendwa wangu, naomba kuongea na nyie kitu kimoja. Kama umependa mishono yetu, basi hakikisha unaweka like yako hapo au comment, kwa sababu ninapoandaa video niwe ninajua nina watu wanapenda mishono ya aina gani. Pindi ninapoona like zenu kwenye video, labda naona like nyingi, najua basi video mishono ya aina hii ndio inapendwa sana. Au nikiona comments, najua mishono ya aina hii ndio unapenda sana. Kwa sababu mtu asipo comment, ina maana labda anakuwa hajapenda, kwa hiyo anakuwa anabaki njia panda. Kwa hiyo mpendwa wangu, unapotazama video zangu, ukiona umezielewa, umezipenda, weka comment yako, hata kikopa tu kila ukiweka love, najua basi mishono hii ina kundi la watu fulani inahitajika niweke kwa wingi. Weka hata like yako pale ili nijue nina cycle ya aina gani, ya watu wa aina gani, niandae mishono mizuri niweze kuwafurahisha wapendwa wangu. Asanteni sana kwa support yenu. Endeleeni kuenjoy video za mishono mipya kila siku. Nawapenda sana. Asanteni sana.